Oh, wow, my beautiful sexy mom. Tell me, my princess. My love. Mambo vitu? Poa Queen. Vipi dio wangu? Unaelekea wapi sasa hivi? Unaona huu mguu? Unaelekea kwa Abduli. Aha, hata mimi pia kuna sehemu naelekea. Okay, lakini jamaa kuhisi chochote? Hapana. Wala kuhisi kitu chochote. Kuwa na amani mpenzi wangu. Sema tu. Nilikuwa kimya kidogo kwa ajili ya kuzingatia majukumu yangu ya nyumbani. Si unajua mume wangu ananiamini sana. Kwa hiyo sitaki kumtia wasiwasi akatufuatilia ili kuharibu mahusiano yangu mimi na wewe. Ndio maana hata mimi sikutaka kukolo ni usubiri wewe ndo nicheki. Okay, poa. Hakuna kilichoharibika. Hata hivyo, nina mengi sana ya kuzungumza na wewe. Japo muda hautoshi kwa sasa hivi. Sawa Queen. Hata hivyo mazingira yenyewe sio rafiki. Sweetheart, na kuahidi, nikipata chance nitakupigia tuzungumze kidogo. Acha niwahi ninakoelekea, sawa? Poa Queen. Asante. Hey baby, nilikumneni sana, kumbe ni mchepuko tu. Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakupenda hadi nikasahau wote. Nikapambana na dunia kwa ajili yako, kumbe moyoni ulikuwa na mwingine wako. Nilikupa kila kitu bila masharti, ukawa wa kwanza wa mwisho wakati. Lakini leo nimeshika ushahidi, unashika mwingine kama si uchawini nini. Kumbe ni mchepuko tu. Mapenzi yangu. Mrembo huyo. Kiskari. Na kwa nini upo mazingira haya? Kumbe ni mchepuko tu. Sio vizuri bwana. Wewe ulikuwa unatakaje? Mimi sipendezi kukaa maeneo kama haya. Nilikuwa naona tutoke kidogo, sijui wasemaje. Cheka basi. Kwani wewe vipi unanijua mbona unashobo na mimi? Una mambo sana wewe. Sasa sikia. Yoshoti nimepamba. Nimetokea kukuelewa sana. Nilikuwa nahitaji unipatie nafasi ya moyo wako. Nibyo tu. Upatie namba ya simu. Yaani mtu sikufahamu namba yangu na shida nayo ya nini? Yaani una shida gani? Na kushangaa wewe una shida na namba yangu. Wewe shida imalizie hapa. Mimi sikukwambia nakupenda. Oh, mimi sina simu. Simu yenyewe ndio hii. Batani. Hii tupa tu. Mimi nakupatia simu hapa. Chukua. Amna, mimi nahitaji simu yangu. Button. Ndio yangu, ndio uwezo wangu. Hebu acha kulitia aibu basi. Shika basi. Amna, mimi sihitaji simu yako. Shika bwana jamani, na lingalinga. Shika bwana. Shika basi. Hamna, sihitaji. Shika bwana. Ndo hivyo. Nitakupigia sawa? Okay, thank you my brother. No, baby. Sijui mbona bado nakuwaza. Hata kama uliamua kuondoka, uliondoka bila neno. Uliacha mlango wazi na moyo umevunjika. Nilikuuliza kosa langu ni lipi, ukaniambia si wewe ni mimi. Lakini moyo haukuelewi, kila kona ya nyumba bado ni wewe.
Nikikumbuka kicheko chako najambia pengine bado utanikumbuka. Bado nakuwaza kila siku kila saa, najificha kulia usiku, moyo wangu bado nalia. Sijakuchukia. Sister. Niambie mdogo wangu John. Nakuwa unachota maji, vipi nikusaidie? Usijali mdogo wangu, hata hivyo nimeshamaliza kuchota. Okay, poa. Mimi niko ndani. Vipi, kuna chochote kitu? Sawa mdogo wangu, haina shida. Chakula kipo ndani, nimekuwekea kwenye hotpot. Usinililie leo, ulikuwa wapi jana? Wakati nikihangaika kutafuta hela, wewe ukihangaika kutafuta mwanaume mpya. Ni sawa tu, kila mtu na safari yake. Najua kuna anayenisubiri, ambaye hatanitenda kama wewe. Kwa sasa najipenda, najijenga, na mchepuko tu anakosa mtu wa kweli. Goodbye. Kumbe ni mchepuko tu. Hukuwahi kuwa wangu kweli, sasa nimejua kweli. Naitoa kwa heshima, ukustahili mapenzi yangu. Baby, nini kinaendelea kati yako wewe na shemeji yako? Hapana, hakuna kitu kinachoendelea. Kwani waifu, huyu kakwambia nini? Hamna chochote alichoniambia, lakini mimi na mashaka na nyie. Maana alivyokuona tu mwenyewe akawa amekasirika. Na tulikuwa tunaongea tu vizuri. Wewe naye ulivyomuona ukashtuka. Siwaelewi. Waifu, hapana, hakuna kinachoendelea. Ila sasa hofu yangu mimi upo wakuta mmesimama wote hapa. Sasa nikajua kwamba labda kuna kitu anakudokeza labda. Si unajua anakuwa ananichukia sana bwana shemeji. Mimi hamna chochote alichoniambia, wasiwasi wako tu mwenyewe. Naona hata hujiamini. Basi sawa. Vipi lakini kuna chochote umeivisha ndani? Chakula kipo ndani, haina shida. Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakupenda hadi nikasahau wote, nikapambana na dunia kwa ajili yako. Kumbe moyoni ulikuwa na mwingine wako. Nilikupa kila kitu bila nakupenda sana, ukawa wa kwanza wa mwisho wa kati. Lakini leo nimeshika ushahidi, unashika mwingine kama si uchawi ni nini? Kumbe ni mchepuko tu. Mapenzi yangu kwako hayakuwa kitu. Ulinichezea kichwa kama mtoto mdogo, ulinipotezea kama karatasi kwenye moyo. Ni mchepuko tu. Hukuwahi kuwa wangu kweli, sasa nimejua kweli. Naitoa kwa heshima, hukustahili mapenzi yangu. Mama, hata ukinipigia sita. Dadi, nimetikia wito wako. Haris, nafurahi kwa kuitikia wito wangu na umekuja muda sahihi. Make nimepitaji na umepoge. Lengo langu na zumuni, nimekuita hapa ili uweze kunipa kampani, make siku ya leo siko sawa. Usijali dadi, kuhusu hilo ondoa shaka. Mimi nipo kwa ajili yako. Na kuhusu hizo stress zako, weka pembeni. Tuenjoy. Ondoa shaka kabisa. Haris, naweza kwenda kupumzika pamoja muda huu ili akili yangu ikae sawa. Kuhusu hilo dadi, usijali. Mimi mpaka kufika hapa na nani nimekuja kwa ajili yako. Haris,
Twenzetu mama. Nilikuahidi nitakupenda daima, na naona bado nashikilia hilo. Hata kama ulishapenda mwingine, hilo imebaki kwako. Nikijaribu kupenda kwingine, napotea kwenye uso wako. Mapenzi hayajawahi kuwa rahisi, lakini kwako moyo wangu ulitulia. Bado nakuwaza kila siku, kila saa, najificha kulia usiku, moyo wangu bado unalia. Sijakuchukia wala Paula mpenzi wangu, mbona kama kuna kitu hakipo sawa hapa nyumbani? Wewe na mdogo wangu mna shida gani? Maana sielewi kabisa. Yaani wewe mdogo wako nimlea vibaya sana. Hana adabu kabisa. Yaani amekuwa ni mtu wa ngwe. Yaani simuelewi. Na usipokaa sawa, nakuja niondoka hapa. Halafu nilikwambia nifungulie biashara. Mpaka leo umetulia tu. Sijajua una mpango gani. Wewe kuhusu mdogo wangu achana naye. Yaani kuhusu mdogo wangu hayakuhusu kabisa, achana naye. Hapo unatakiwa ujeli kati yangu mimi na wewe nini kinaendelea. Na kuhusu duka, mambo yangu bado hayajakaa sawa. Yakikaa sawa nitakufungulia. Nakupa nafasi ya mwisho. Kama ukishindwa, mimi naenda kulelewa pengine. Maana sasa hivi imekuwa ni Johnny humu ndani, sielewi. Ndio maana. Kumbe kuna mwingine umempata ndo anayekupa jeuri. No. Sinakuuliza. Hapana, mimi nilikuwa nakutania tu kipenzi bana. Siwezi kufanya hivyo. Ndo hivyo. Utani utakuponza, wewe endelea tu. Mbaya. Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakupenda hadi nikasahau wote, nikapambana na dunia kwa ajili yako, kumbe moyoni ulikuwa na mwingine wako. Nilikupa kila kitu bila masharti. Unaweza ukaniambia ulikuwa wapi mpaka sasa hivi? Nataka kujua nilikuwa wapi. Sio swali la kuniuliza hiyo. Na haki ya kuuliza kwa sababu mimi ni mke. Nilikuwa kwa mawazo zangu ulioniambia. Hivyo unachokiongea unakielewa lakini. Hauna cha kuniambia, hebu niachie na. Sikia nikwambie kitu kimoja Daudi. Maisha unayonipatia kwa sasa ni magumu sana. Unanifanya najisikia vibaya. Kumbuka mimi ni mkeo. Wow, miongo. Kumbe ni mchepuko tu. Nende babangu jalala hadi mdau. Wife. Abe miongo. Ulikuwa wapi mpaka mdau? Kwanza samani miongo. Nilikuwa kwenye birthday ya rafiki yangu. Hii tabia imeanza lini? Samani mmeongo pia. Sikupanga kuchelewa, lakini kuna vitu tu ambavyo vimejitokeza kidogo. Leo tu nisamee mume wangu. Lakini kama sio kawaida yako kutoka bila kunipa taarifa. Pole mume wangu. Sema hata hivyo alinipigia simu muda umeenda sana. Nikajua nitawahi tu kurudi. Hakijaribika kitu nyinyi rudi mume wangu. Basi nenda kaoge. Sawa mume wangu, nakupenda.
Furahi basi na wewe. Hata kununa hivyo. Nakuja saa. Nilikuahidi nitakupenda daima, na naona bado nashikilia hilo. Hata kama ulishapenda mwingine, hilo imebaki kwako. Nikijaribu kupenda kwingine, napotea kwenye uso wako. Mapenzi hayajawahi kuwa rahisi, lakini kwako moyo wangu ulitulia. Bado nakuwaza. Ndio niko sawa mume wangu. Niko poa tu. Mbona umekata hiyo? Hii simu hata haina umuhimu sana. Hivyo rafiki yangu tu alitaka kujua kama nimefika salama. Hii si ni hivyo tu, hata haina umuhimu sana. Lakini ungempokea rafiki yako, anaweza kawa na shida ya mwili. Kama mume wangu, muda mwingine akipiga nitapokea, hata usijali. Muda huu ni wa kuenjoy mimi na wewe. Acha na hii simu itatugombanisha mume wangu. Sihitaji tugombane kabisa. Nahitaji muda wa kutulia na wewe. Okay, sawa mke wangu. Joto lai. Mume wangu. Yes. Unajua mimi nakupenda sana. Mume wangu. Wasemaje? Mbona unaondoka hujaacha hela? Ina maana kwamba leo hatuli? Leo sina hela. Tukula jeuri hapo. Hata kama uliamua kuondoka, uliondoka bila neno. Uliacha mlango wazi na moyo umevunjika. Kama maisha ya ndoa yenyewe ndo haya. Sema ukweli, sina imani kama nitatoboa. Lakini moyo haukuelewi, kila kona ya nyumba bado ni wewe. Nikikumbuka kicheko. Mr. Nzaga. Kwema lakini. Ni kwema lakini sio sana. Kwa nini? Maana simu yako imenishtua sana, na ukifikiria tulikubaliana kazi tutaanza mwezi ujao, sasa mbona imekuwa ghafla sana? Ni kweli kama. Lakini kuna mambo hayaendi sawa kabisa. Na mambo hayo ni kutokana na familia yangu. Mke wangu ananichanganya kabisa yani. Sasa inakuwaje anakuchanganya shemeji? Kalamu. Unatambua fika mke wangu nampenda sana. Lakini hapa karibuni amebadilika. Tabia yake haiendi sawa kabisa. Ila nahisi kuna kitu hakiko sawa. Ndio maana nimekuita Kalamu ujaribu kufanya utafiti juu ya hili. Nataka kumfuatilia mke wangu mwanzo mpaka mwisho, ili tujue nini kinachosumbua. Kazi ndogo sana. Kuhusu tu kumfuatilia, hiyo haina shida. Na mimi na wewe tumefanya kazi nyingi sana, na unajua kazi zetu zinaendaje. Kwa hiyo kuhusu hiyo ondoa shaka kabisa. Mimi nitafuatilia mwanzo mpaka mwisho, taarifa zote nitakuletea. Kikubwa nipe tu muda wa kutosha ili nilifanyie uchunguzi wa makini ili swala. Wewe ondoa kabisa shaka. Kazi yako nitaifanya kama unavyotaka. Nadhani
haina budi kupoteza muda. Unaweza kaanza hata kuanzia leo muda wako ambao utakuwa nao. Ya kwangu ni hayo. Sawa, mimi naweza nikaanza kufanya kazi ya tarehe. Ila sasa mmeshajua unakoelekea. Umeshaelewa? Ndio. Basi itapendeza zaidi kama umeshaelewa ninapoelekea. Kama ni pesa ipo. Hata ukinipigia sitapokea, hata ukilia siwezi rudi tena. Haris, kiukweli sijategemea. Kiufupi nimeenjoy sana leo. Ni mtoto mtamu. Mapenzi ulionipa sijawahi kuyapata kwa mwingine. Dadi bwana, na mambo. Ila asante. Haris, usije kumchanganya sana mama wangu hadi nikamsahau mke wangu. Karibu Queen. Asante mpenzi wangu, uko poa lakini? Kiukweli mimi nipo freshi. Hofu kwako tu mwenzangu. Kwangu mimi mzima kabisa. Hofu kwako mpenzi, ila nilikomisi sana. Jana nilijaribu kukupigia simu lakini nilishangaa simu inakatwa. Sio tatizo ni nini? Kiukweli mpenzi, yaliyonikuta ni magumu sana. Kwa sababu tulivyoachana pale, sikujua kama mume wangu atakuwa nyumbani muda ule. Lakini cha ajabu nafika namkuta yupo ndani na kanisubiria. Ikabidi aanze kutunga uongo sasa kwa haraka. Akaniuliza umetoka wapi? Baada ya kuniuliza mpenzi wangu, mume wangu anavyonipenda, ikabidi tu nikubali kijishushi. Nikamdanganya natoka kwa rafiki yangu alikuwa na birthday. Lakini hapa vile alipata wasiwasi, lakini nikamtuliza. Nilimradi tu asishtukie kitu chochote. Nakupenda sana mpenzi wangu. Siko tayari kuvuruga uhusiano wetu mimi na wewe. Hata kama akishtukaje, tajaribu kulinda mahusiano. Kiukweli Queen, wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Una akili na unajua kuitumia akili yako. Angekuwa ni mwanamke mwingine asingeweza kujitetea kwa mume wake. Angejikanyaga na mume wake angegundua kwamba alikuwa wapi, angemshtukia. Ila sina budi kukupa maua yako. Hongera sana. Asante ji wangu. Nakupenda sana. Halafu si ya mpenzi wangu, tunatakiwa kuwa makini sana kwa kipindi hiki. Sababu naona kama vile kuna vielezo vya mume wangu kunifuatilia. Lakini mimi nitahakikisha mchezo wote na usimamia. Ulimbadi tu nisikukose hiyo. Sikia Queen, unajua kwa nini Mwenyezi Mungu aliumba kila kiumbe akakipa akili? Kwa sababu akili yako ni kama kisu kikali, usipoitumia vizuri inaweza ikatumika kukuchinja wewe mwenyewe. Kikubwa tu ni kutumia akili ili asitushtukie. Baby. Mkomeshi. Naomba. Tangu siko sawa. Amoniaje. Sasa kama uko sawa, unataka nani akaniridhishe? Sinikwambia siko sawa. No discussion. Sasa sikiliza. Si umekuwa jeuri saizi.
naona sasa tunapoelekea tutakuja tulaumiane.